Official director wa Diamond Platnumz amzungumzia director Kenny ameanza kufanya kazi na Harmonize, ambapo wameshare picha na Harmonize akaelezea undugu ambao wawili hawa wanao. Jina langu ni Mkiba Generali, karibu. Nao acha kwanza nikupe historia kidogo kuhusu uhusiano kati ya director Kenny na Harmonize pamoja na Diamond Platnumz. Nao Zoom Extra, ambayo ndio kampuni anayofanyia kazi director Kenny na ambayo iko chini ya WCB Wasafi, ilianzishwa na Harmonize kipindi Harmonize bado akiwa Wasafi. Nao kuanzisha huku na maanisha Harmonize ndiye aliyenunua equipments za kushoot, yani camera and all that, akatafuta director ambaye ni director Kenny na hata ile logo ya Zoom Extra. But wakati Harmonize aliamua kuondoka, Zoom Extra ilibidi baki chini ya Wasafi, maana tayari ilikuwa chini ya uongozi wa WCB. But Harmonize ameshare picha wakiwa na director Kenny pamoja na Marioo, nadhani wakishoot video ya wimbo ambao Marioo amemshirikisha Harmonize, wimbo unaoitwa Naogopa. Nao Harmonize alishare picha zile na kuambatanisha na caption hii, and I quote, "Don't tell anyone I was on set last night with my brothers. Hashtag Naogopa video done. Unataka liona lini?" Comment yako ni ipi kuhusu hii? Acha comment yako kwenye sehemu ya comment section. Kumbuka kusubscribe na kuguza kengele. Jina langu ni Mkiba Generali. Asante.